in a feel like you're an angel in a demon body. That's why me. Mina enda. Lone mamu anenda by the way. Mr. Shinan kikape vina mtu mwenye ana focus kwa maisha. Mr. Shinan kikape vina mtu mwenye. Sijui ati tuamke asubuhi, unaniambia ati tulenge lunch. Watoto kama watoto wa university ati tunainama lunch inapita, sijui tunainama, sijui breakfast inapita. Wacha nikwambie kitu Kevo, venye ulinichukua kutoka kwetu kama unataka kukaa na mimi. Ulijua nafaa kukula na nafaa kuvaa. Mambo za ati sijui tungoje ipo siku ipo. Kwani siku ifikangi? Amka wewe mjengo. Atuwezi shira pevitu kwa hivyo, atukuli. Mive nilikuja hapa, nilikuwa nimenona. Nilikuwa, guys, jota nikuwa meni nilikuwa aje. Saizi, hata nikela kwa yo, hata yo scale ya kupima weight peke yake. Imenishinda, hata weight yangu haiko hapo hivyo. Hata grams zangu haziko hapo hivyo. Kutu wafanewe ni nani mini shindake nimekaka pevi. Na njaa na kufa. Nikuwa karibu, wewe ndo ule Musa mwenye wewe, Musa wewe. Jitoe yo. Yes! Jesus! Jesus! Oh, sorry. Don't cry. Oh, sing with me. Oh no! Yes!